Hii mbunge last regime na tukaanza ujinga kama hii, tukaanza vita yenye hii kutupeleka mahali, vita yenye ilisimamisha kazi yote Kirinyaga. Saa hii kazi imekuwa ikiendelea vizuri sana. Kwa hivyo wanakuja hapa kusema kazi haiendelei, wasimame waseme ni wapi kazi haiendelei. Kama kuna mtu atafukuzwa, afukuzwe kwa sababu kuna reason ya kutokufanya kazi. But kama ni personal, kama kuna tip ulikuwa unataka, kama kuna kusaidiwa ulikuwa unataka ukakosa, usitrete. Sisi kwa ward kazi tunafanya, ni wakwanya neta wera ulitekete na ikafanyika kabisa. Kwa hivyo kama mtu hajafanya kwake, aende akaishie na huko akaongea na watu wake. Na siku ya leo Kenya kimesua sana, tukua leaders wa Kirinyaga. Kuna watu wamekuja hapa, a very few people, wakisema wanataka kutoa majority leader kwa sababu amekataa wakule pesa. Wengi wao wame intimidate executive, wataka watolewe pesa kwa budget, wapewe waeke kwa mfuko. Kenya wanatafuta ni pesa, ni pesa, na tumbo zao simewapeleka bunge. Na ndio hiyo fight yote wanafaitia pesa, ili wapate pesa mfukoni, watoe pesa kwa budget, which is illegal. Na sisi kama waheshimiwa wa Kirinyaga na leaders wa Kirinyaga tunasema that is illegal. Hakuna pesa inatolewa na hakuna mwenye anakula pesa. Pesa ni ya kufanyia watu wananchi wa Kirinyaga kazi, na hapo ndio tuko, na tuna support governor juu tumeona kazi yenye amefanyia watu wa Kirinyaga, na kila kitu tunaona, na tunaona matunda yake. Kwa hivyo sisi tuko behind governor, na tunajua kuna wenye wamewa sponsor siku nyingine, kuna mali walikuwa siku nyingine wakapewa pesa ili wa activate that, watoe pesa kwa mfuko ili pesa itolewe kwa budget. Fanya mapinduzi kwa sababu kwa hii bunge mambo mingi haikuwa inaendelea, kwa sababu kulikuwa na ule aliyekuwa majority leader Kibenga. Yeye alikuwa anatuwekea visingiziki, anatuwekea maukuta ndio tusione mbele, na kutupiganisha tukiwa members hivi, tukiwa members wa Kenya Kwanza, kutupiganisha. Yani hakuna member ama hakuna mwakilishi wodi anaweza kunywa chai na mwingine ama kukuliana. Lakini sasa tulipogundua huyu ndiye anayetupiganisha, tukachukua hatua, tukakutana, tukachukua signature ambazo zilikuwa zinatakikana, na tuka siku ya leo kukasomwa ile communication sheria. Na tumefuata sheria kwa sababu naibu wa speaker ndio amesoma ile communication ambayo ilikuwa imesainiwa na speaker, na tumefuata. Na vile nataka kuambia wenye wanapinga hii mambo ni kwamba tumetumia utaratibu inatakikana, kwa sababu na niwaambie, kwa sababu wanasema clerk haja notifiwa, clerk si wapate kuna mabadiliko.
tukiangalia mambo ambayo tumekuwa tukifanya, tumekuwa tukinunua vitu za kupelekea watu kule kwa ground, vitu za kupelekea kina mama, vikombe, masufuria, masahani, mahema na viti, lakini hatujaweza kufanya vile kwa sababu ule mtu ambaye tunatuma ndiye aende akamwambie gavana matakwa ya wakilishi wodi, hafikishi, kazi yake tu ni kuzunguka huku akijifanya hata haelewi vile kunaenda. Na sisi kama wakilishi wodi wa Kirinyaga tumeamua hatutaongozwa na mtu ambaye hajui kwenye anaenda.